Mabibi na mabwana timurongozani na mkaribu mdugi mahabari yetu ya leo umwezi nne wa Desemba. Leo tudukuru ususwani leo mtutuhu wa majile jaune. Leo waziri wa handra Edward Philippe aluhadisi na madepute ulawayahe wavo alotekeleza mbeli mwa mafaransa handia za tele zianzima isirikali ya daula tuziringao ili wawane kinyume na maisha hali Faransa. Tudukuru wajau mahakama ususwani tongoini ya husu mwana hirimu mtumshe ya iro na fuanti akari mwana gari na lejonera kaalewa tongo ya tonga atamu nruahe ukatwa basi satua ila wa leo handia za mahakama satua ikao amba irongowa amba mtuunu afanya ishtendoaini wae kasinakosa rtospara mwana ligazeti latu. Ulavavo rutuanda la vigie hunu nyambotiti vwa banga nyengi zikawa mba hizo zikomolwa na sirikali zini banga za kawahwa wala tihanzia za shisharia banda mahakama ya karenga anzima madza ipara mahasita leo diwantu wa shinda wakomoa zi bangazo. Banda suku 18 mtutuhu ya majilejo ni Andrisa Faransa na La Reunion. Leo waziri wa handra Edward Philippe aloonana alohadisi na madepute ulawayahe wavo alotekeleza wengi wa anzima ito tongeshiao ata uwantu wa shinde wawane kinyume na maisha hali hunu Faransa ata haruwazi tizavwenze za shi Faransa na ripare namna tongozini za Ketsi Sivumoja na Nizar Sufu. Hautaa watu wavuguze zihasira ii sirikali irenge anzima yangina. Edward Philippe waziri wa handra da joi irongo wa banu. Kawasi ruhusa yautaa watu wamenye uvamoja haruma idaula. Vavu serenge anzima haruma mdawa mesita nti shari yangina na zo za karengwa kazi tu tulanziani. Ritsaha haruma wakati wo rangali ritonde ili pari wantu wahadisi ili tungwa zikenjema. Haruma mezisita nyengi zo de zarengwa ila sansi kaitoheya ata sababu ula wa mwezi wa janvi mwa 2017 vuka vorengwa anzima ya uheza kaitoheya. Le gouvernement devrait Idaula atola tamarke nyingi tu miliari mbili sur le prix de l'électricité qui devait augmenter mwingi ya kulazi mitina ihei thamani la hausse des taxes yanzima yo itoshikiza igazwali yanzima yo heza tena itengelejewa ya magari ufanyilwa shitiro control technique yanzima nyingi ya karengwa kastot lundiani. Waziri wa handra atekeleza rabu zi zanzima zini mbili za madepute wa LRM. Ini tongo nzuri, wantu urenga mezi sita ili paru wantu washinde wafikiri, wangali satu wantu wakulazi mwazirenge ili wakazi uvuske hila. Izini uta utuliza wakazi yo fikira nzuri ya rengwa. Isatu waini sirikali ya rengwa wawataalamu ikawamba wasuona leikinyume ya zini. Mula wa mesita ini arengwa na i sirikali isikinse zamba haruma wakati wangina wa tungu yangina tena itubuzao ilazimike mba watu warenge satwa moja nukutu wangina ya usu ila tete waziri wanda avawadi wanda toyo hadisi piao. Ewa, rusomboza maabari ya turisibaki libavu wavu Faransa jana de madomana wa Sena wa vote ibije ya husu zitiza vwenze za shi Faransa bevwa maasinatori wakawa mba wawo kawajiviwa na ibije yo wawo wasurongo mba kayalekea na izo wakazi wazisiwa za shi Faransa wazilindao be senatori tani waye amengoni na wantu ikawa mba wavote ibije yo nari vulikie ifikirahe vumoja na Abdou Kafé Mohamed. Ini budget ikawamba ya rungwami ya di musu maizi haulana na ligidagida la mitutuhu yaka mahali ya ravira harumwa yaka baamwazi kusi imaore harumwa mifumo na mezi vanu harumwa miliari moja wanusu itongishao harumwa lipanza la mahamitano ya shudawla maru ni vingwa vanu wantuuja ya vingi budget ingi harumwa mitakando ya mundilio wa lekoli maori harma hazi za shi aeresi zipira na unafasi wajau na namna ya uvinga imamlaka ya msomo harma hazi kawa mbazo sungia harma janibu ya mtungio wa zihazi kutunda zihazi mpura sume hizi ya uzuri tungo mbari zini leo nde wahadi kawa uvingwa vanu lazimani uvinule tatungo zini swafie swenshi ya uzuri.
Rishija vasa harmua mahakama ya vira leo ya husu lejonera akambre magari mwanahirumu mtumshe na fuanti ikade mwezu wa juye ili ya vira zaudi lejonera unu akalewe amosa aka atala na ya jalini itongo ata mtumshe unu akatwa munduwahe basi satua ya mahakama leo itekeleza amba lejonera unu avulo amfahamisho ya mezi miraru amosa arengwa na ipermiahe harmua mezi minane satuwa ikao ya tiahamo ama hasira wajimazahe wanafuanti wao wasurongo amba satuwa iyo kaya stahiki atahata na risipari vumoja na Anastasia Nagira na Faharu Seni. Mwezi 30 wa Julieti huku linafuanti ya sani aparahona na ajali akapashi ya skuteri Boulevard de Crab na Mewahe warimu wa gari na Caporal Chef baba unu akalewe haraka wanadamu warongo amba mtu wa kovinga ligari mtu mshemzungu tena ari akatala be utunduzi uvenua amba mtu wa kolivinga lejionera ala wa Côte d'Ivoire na waye adzivenua haraka na mezi minane kasina ruhusa ya uvinga shombo tsuka yoti minhumu gari uvande wanafuanti atovuluwa euro alifuwa tamanimia na Mewahe atovuluwa euro alifuwa tamanini. Beika watuzi ya babu watubenza waregeze mahakama yani. Vani wami sunamba gendarmerie kawafanya fechi aziao tu ani remal gari lovani kafungwa maisha yangu narungwa mba ya didiha mwala simana wanzintu amba na kushinda nisifanya hali, tishinda tena nisifanya, nisanangale mwana wangu, sijua hile nitofanya o, na kuongaza, na kunda baharini, tsakota mamutu. Ilarana mfungia vasa, akana mundruwa hilo vani maisha jabuza na mundu moja, tongoza komplike, mana uwae ana mwana mtu baba, mwana uo atahamdise, atahamuheze, surtout tide yo benga aitande mrabana rafanye tongozai na wakatwa vua komplike na uku atapihe na wami tisida gone kanga tsada gone spara tumsaidia be wamu wakati mwinga menda mazinta pako uku. Procureur akubali amba markezini na fuante ya Josparao kazi sisa wa nazitendwa beato volo atunguza ngina mbeloho wae aengedza amba neka lejionare unu kafungwa leo limana kavwasi shahidi akubali alague. Imakama kaisina udhibitifu yense zao haurongwa mba iba di unavinga imoto au di unavinga ligari di waluna ihalati iyo di atasibabu naringa anzima ili pari wantu pia wakie ili vusike shaka tribunali uti di procurera wami sikati jua wala kavaka shaka amba unavinga imoto waya kavira rumanzia di hau kinyome unavinga ligari di voalewa abuzu angi harma inzia ya mnyahe i tribunali yo ina isharia yayo ilazimike amba vuke shahidi ivo wantwa shinde warenge satwa. Avokatu wanafanti rampara telefona rambia amba para shahidi ivo watuwa ili wakavinga gari waka mengoni na nafanti na Mewahe leraya jalini watulagua mahakama ya muregezewa. Naangalia vasa mguliza nuunu ya nguliza ya maesha ya ziti ya zisiwa zilio amwai bahari ya Hindi ususwani sisiwa ya Rodrigi, Rusupara Mondwavu la Reunion, Morisi, Bushini, Maore au yangine. Ewa, nisambula wana mbani rahaka rsuti ya rsu, rusara amwa yutungu yangine nende zina kamtekele na kazi tekeleza ikadi harmua zingizoza tu leo harmua umura wa laviji wa banga nyengi tu ikawa mba hizo zikomolwa maza ipara mahasita rangu mahakama akarenga isatuwa hiyo leo dia shinda tongo zinza shinda zafanishia hata nyumbazo zikomolwa nyumbazi kawa mba hizo zikazi waho wavo walati handia za sisharia naripari namna tongo zini za vira vumoja na Nizar Sufu Hashim Said Hashim na Zora Abdukafi. La vigie va wantu wa jivarusa wa keti harma zanza tizao na zini zanza za serikali inyumba ya mahakama irenge satwa ya ujozi komoa.
Ni maharmo mahasita ya proceduri ya mashtaka na uhea na ushuka leo suona zitanafu amfeti zora kuzilindili ambazi jiri pare ikemfano hawa tuko amba wasija waje waja watahi wajestale bila ti ruhusa harmo zi mabanza ya serikali mabanza public ya kalazimi kiamba kula mtu moja harmo asi akena nafasi azingize ule medela tahau leo supara watu eli wararu wabalilia harmo tena ilibanza tongo za hungali ya wazungu warungwa peizaji wa imenye swafi zile mana mabanga ya toli ya mtini kaisina tasasi choko yoti stongeza mba harumwa uzuri wa shumaure wa suu tamba za swafi harumwa kitarini li watono wajiruhusu wawaha mabanga ya toli wa niwadati ruhusa na ujuvaruhusa tena wafanya mazamba utabu mhogo leo nyumbazini sikomula wenye wa stoa zitu zao na ulia raju wa mba na soja halini rakozungu hava hano lawe bekara para wele wana murvere murusikini na wanatsa watitir sendade havi isirkali reganzima ita itakabadi ishivandia tiahe na zanzima zangina zitulanzani ili haukomoa zinyumba za tulizini Ewa arsija vasa mwa mngurizanunu na kama mbianizo tiyalevani ne mngurizanunu ihusu zisiwa zilio harma ibahari ya hindi ususwani zisiwa za Rodrigi, Morisi, La Reunion, Bushini na Maore umadwamana wao waja hunu Maore ile waje wa hadisi ya maisha ya zisiwa zini harma iti yao tongo za husu ishivandriyati, ulozi au ankiba madumuni de ufanya namna ata zisiwazo zibarikishihe ususwani harmoa ankiba na ulawana na zihazizini na mahadisi zini zitoka wabavo wao warenge anzima amba watu hangiha harmoa ishioini warenge anzima amba watu hangiha mwa ishioini amba wao watu enda ata wadunge madumunyao na adu ufanya namna ata yankibaini ibarikishie na rimvulikie Siti Frahati Saida Shimu unu duamana moja wae conseil departementali Mparanyo wa leo unu wa maorotu paratanafu nyingi tu. Mana unu mparanyo mawiluka amba ufanyua, mazofanyua mara sita. Harumwa dago la Saint Joseph La Reunion, bende veja handa wasi maore hundri uti yao nziani. Beveja handa ya tuini rifanya na mnayo kamba ike ya shiha tuhunu. Riti ya tongo zilu kamba suhusu zinatanafu na itia maore. Risulagwa de ndrima yatu, risulagwa de ulozi, risulagwa de ketidzio wa maore, risulagwa de mkayo wa maore na ishibande shati ya. Mana rujomba maore webenza ishibande shati. Ishibande shati yo ike lazimu rilime babo rige, ike lazimu riketi babo, ike lazimu rtembeye, ike lazimu irlele. Na mnajeje rtofanya ata ishibande yati yo irlele wasi maore banu. Babor hiri wanyatu watizabonze za mabavuni La Reunion, Rodrigi, Morisi, Madagaskari haujo hadisi na wao warbe fikira zao na wasiri ritowe zatu amola babo harumwasukune zini watuafanyo hazibanu vito sinyo apitotiwa mhono mkataba iloka amba wasi konseye generali rito risu fanyanamna ikiamba tongo so sinyo obanu zikenziani Maendeleo ya Maore ya shanji ulawana na ishibande ya ti ulawana mba kwa kila mkazi wa Maore ashinde abarikishie haru mwa ishibande ya ti ya Maore. Siti Frahati Saidashima kuhojewa na Yusuf Ahmed Matwar. Zangine na edizini zapatana na ndima. Walimizi leo wao wasutia mpango mvi ya tiani ya husu namna ya ngine ya hunyangusa na ustawidza zihazao zandima. Zabaki wavo narizidunge vumoja na hali ya tibwa na Isa na Daniel Abdu. Vanu raharu mwa shamba ya leo goshe waye mlimizi madzaru na mahamengi tu lewa suona mba kweli uti ya moro tinzuzuri na ndima wala ulanga. Mutabu yote paka moro, mana moro yonga mzashivante yanti. E mana wakati uloka wakati nyingi ruono watu ati ya moro kashindi metrize moro zahe zile asendangamiza pia zili mza watu au asenda stahani vwa nyunyi nyingi asizivu pari moro au para landa oho stahani oho tininizo pia zivu.
Hajiti hadi ya hifadhiwe ishivande yansi hawibalilia na kila malavu ya katwa au ya pua ligoshe ya tabu marindi za para hamsini nazo zisite nda hauzuri. Ngalia kamu vanu ini ujerebu nafanya walaiti mwauntu safedeja bomboma wa msidima. Ngalia zini marindi za tabulo mwaunu. Ngalia zini ritabu kundri. Kundri zini ritabu vanu. Kundizini zo proteje jua, jua mangavu na tinini tovizini. Ngalia ini wakati wa jua ni tovizini za bonzi. Ati ya pike njeu, mzukundu na bile hawanyisa namna afanya zlimezai, pari yaone namna strendau haudunga ya masharuti ya watala mwairizu ya Rita, pari ya mavuna ya kemema. Nyanti atika mkaparati ya mana tika mamboli mangoru msi riski maventi swafiri afanguruanga ya mana ana mangoru haitirenyi manzari fotka av maidiu beitana retu ra lokatsare renyi ani hunti manzari chivangonzuva doata. Ulawana na maendeleo mavia ya utabuyanu ligoshe maurde wa juruwahe walimizi wasilindili ya mavunamema. Wasihifadhi ishivande yati pare indrima ya leo na meso ibarikishi. Halibanu indrima ya maure isungia haruma ufakuzi. Wataanda mwairizu ya Rita wanauaminifu na walimizi. Tungo nyingi zifanyishi haa na walimizi wanyisa jitiadi ya uvasura yangina indrima ya maure. Leo mwezi nne wa Desemba yode isuku mapompier wa sherehe hiyo ifeti ni hiroa wa Sainte Barbe basi leo wa waka harmoa yi Place de la République momojo wa mwa mahafala yao yakaendesewa na prefet wa Maure Dominique Sorin vumoja na raisi wa mapompier ne de Mwanesha Sumaila mapompier wa para 17 wao leo wavulwa heshima ini wavulwayo sababu haziao wakawa hifanya kila suku vumoja na jitihadi yao wakao wahifanya wahifadwi wakazi. Naripare avasa narimvulike avasa lieutenant Karim Sherif akuhojewa na Abdou Kafé Mohamed. Inahana effectivement wana wanyatu faransaho wafariki armoa zinu rangu armoa moro rangu armoa zi sauvetage rangu armoa tongoza shibaharini rangu donc vale wahasibulwa sita. Ishimaza wanyatwa maurehunu zika mba wabulwa hishima haruma i hazira karaifanya mwa de janvier haruma i komunia kungu usu i glissement de terrain donc ile hishima ya courage et dévouement be ya talati mahatalatini ile hirwa oru ya watu wafanya hazi mahatalatini apre ya mahakumi yoli watu wafanya mahakumi haruma i service. Rishia armoa sporu suswani handi wa angadizi wa ishama ya poeza ya bweni leo warege ya armoa ishisiwa ya maore ata wawasili armoa idagulao la bweni mwo walunga za kopa ya nguliza wakunge wazisiwa za shi ya shi hindi basi ya zisiwa ya ibahari ya hindi basi wao wala wa wararu armoa wantu pia wako ushindana vani ata leo wakala meruho wavulua ishima yao wa fereshewa haunahaniza amba ishama ya tingoni ya watu baba wa wala wa wavili na ripare avasa fikira na maelezo ya mtu mshemoja angaza wa ishama ya pweza ya bweni nende Yasmina Saindu ikawa amba waye de atahulu amba mgadizi mhodari pia harmoa imtihanu ya kabushin na rimvuliki wasiharna grupu watu kushindwa wa maizi kama basa mba unuti mtu wa shida gonvan bewasi ni ya yatu moja ramo fanya za entraînement ni ya tuka moja ramo gadza match ni ya tuka moja yode mane fanya ta leo rapara 3e place leo ti para titre ya meilleure joueuse parmi na watu aka harna ilangazo be leo ne kati para sekyo wanyangu pia wa one side dia de mane ne para na makoch wangu wa moja na asanali akurdunga rangu zi entraînement ta rapashara ndabushini. Wode mana nsufikira mba yode mana taleo na para ititrini.
Jitihadi mahazu haumaliza risija vasa rende rangalie inyumba ini ya ja ya tamiwa leo ini nyumba ikawu amba itulahiki wakazi ususwani kila mtu ikawu amba wae atotaha afanye chongozahe za husu chongoza shibiro basinarone chongozini namna zavira amusama dumuni swafi ya nyumba ini vumoja na Shafianti Alibako na Yusuf Abed Matwar. Namkaribu harumwa nyumba kinga ingurizao zirika zahazi ini heti wa kaweni ina metrakare 16,000 wa hamsumia vwafuko nyengi monvani zijolahiki wa wakazi. Vwa mashirika mengi madza ya tamia mafuko yao nori sukiruto social, ARS, SDS na Pôle Emploi. Tiali insei toja, vankamwe vwa kreshi na nyumba ishapi yao na maisha ya wanadamu. Vwa idadi ya idara saba de madza za renga la kilizao, vwa na restora chobulo, na raha vwa nafasi ya mafuko ya ngina ya nyumba kaya para wenyewe. Nyumba boleini itungwa na ishirika Quadra Architect na wawu wavenze nyumbaini rumishihe hawangu. Harumwa wasi wa zinumbazini rikizambe litongo za utia hawa sipo ya urumia hanguvu klimatizer na kura nyingi. Tungustoti yao uziro harme hawa na ulanga. Nusu ya fuko zilio vani zirengwa na Securite Sociale ya Maori. Raha wa harma urengeleza. Pôle Emploi tu de madza kamwe wakadza makazi yao, wasilahiki wakazi, baanvi yao de wariva fikira yao na nyumba boleini. Rijibi wa bahanu ya wahwa, istawi bahanu iliyo, ngarbeshuma rahaba wenyeze fikira zinu pia. Voilà, on roule tout à bien à coup. Seulement que, en gavant rien, je crois déjà jouer que et surtout un plan emploi et déjà hono. Entre à Mme Duval et à ce dikache Kawen. Oh, souvent ça dort là. 15h35, enfin je dirais 35 à 45 minutes. Million arbaï niza euro, de kima ya hazi bole ni afanishi ha harmoa mezi thalatini na nane, mpango uhirao na zangina, mana madza kamwe, watu wakadza mfumoraru ya jana, libwe la handra yalba vula hazi la kumbani. Vavodere balao gazet latu la leo, harumangizo muhimu raidukuru lehi hutuba ya waziru wa handa Edward Philippe ya husu mtutuhu ya majile jonu wa wanao na maisha hadi Faransa madzai para suku 18. Harumwa mezi sita atekeleza amba mhedzeo ya ikima ya lesansi itozi ya rabuzi vumoja na patro zangine zinizihirua utaksi zizo vuru wa rabuzi azozi ya rabuzi ata wantu watualie mpango yangine ya zikima Faransa. Marhaba vumarunga hau wengi meso Mungu wa hivenza artoka vumoja hamara yangine ulawasa ya saba ya mtana harumwadi gazeti la shi Faransa vanta oho na mvite ukua mahaba na furaha meso tena.